Yes. Atibetu kizidi kusonga mbele zaidi na zaidi katika episode ya 12 hii hapa. Unazidi kupiga bao lakini kumbuka tukio na mzee mkubwa Kintakunte Studio Spencer DJ. Ukiwa pande za Dar es Salaam basi kumbuka zile picha kali zilizopigwa na madiji wakali. Tawa Adrenal Coma. Kariakoo moko. Pata zile picha kali. Yapa, tuende kazi. Teja, basi pale tulipo ishia ndio pale tutapoanzia. Binti, nataka na kumuona Shifong. Naka bacha. Waligoma. Rasini kumuona mwalifu. Wazie. Binti akaona isiwe shida. Kama kawaida. Toa kitu kidogo ndio unasaidia. Hwasha je nje. Rushwa ni huku duniani tu lakini kwa Mungu hakunaga rushwa chali yangu. Kufanya ibada mwanzo mwisho ndio rushwa wa Mungu hiyo. Teja. Sasa Chifo kumbuka alikuwa na jeraha katika mkono wake. Watu wana mawazo. Yaani kushengwa katika jela hujui kabisa yani unakwenda kwa Israeli mazima. Geti la kwanza. Shifo, yule nani kani? Chifo, na mgeni wako hapa. Alipomwona binti Alika. Alika. Kanya kalala. Alika. Anazuga tu nasikia harufu ya msosi nje na muuma lakini sasa. Sio mfanyago ubaya huyu binti. Binti alijua kabisa huyu kakausha huyu. Hajalala huyu. Shifo. Shifo. Baba Joni. Mimi nakwenda. Tachinchisha. Lakini imani hiyo bado unaishi. Utakuwa bado unaishi tu. Shina. Haya binti. Mdako misha. Hizi sheria ziko kila mahali. Ni sheria zisha kutungwa na Mjerumani hizi. Pacho. Hata kutizi nae ziko vile vile. Unakamata uzururaji yafo ni Mtanzania. Sasa yuka zururi nchi gani. Sasa basi. Yule ombaomba waga si ombaomba chali yangu. Waga ni msomaramani mmoja mzuri. Na ntoka katika koo flani hivi. Fangwejitu. Fei lebu shangjin da. Anasema ile jengo. Lebu shangjin da. Nimesha shukulienda pale, nimesha jua jinsi ilivyo kaa. Kwa hiyo mchoro mzima uko hapo. Dahua shenda shiwoshe. Siji shingdo, jiu dapao. Shi, aye. Anasema majira wa siku lazima tuingie kazini. Wataka mwokoe mtu wao. Maana katika ile jela ukishapelekwa baba. Ni kunyongwa. Sasa. Kumbuka mheshimiwa alishachagunga muhuri. Shifong. Takiwa dedishwe. Sio jambo la kubonga taratibu, ndakiwa adedi. Iwe siwe. Yo! Siemse lao, zi shabonga nye! Sasa lipo muona yule jamaa mwenye chata ya ulfu. Alibadilika. Na jamaa na sura ngumu. So, takuwa li muangalia yu jamaa. Jamaa neka kunja sura wewe. Hey. Sikari naambia tulia hapo watakudidisha. Tuwa chidia. Lusha pia ayu. Sali sala kwa mwisho. Na kuenda kufa leo. He? Eh? Zaki ukasema ukashituka. Afuli kondoka. Leo ni siku ya furaha ya mwisho. Kama unakunywa pombe kunywa. Hilo ujua kwamba kesho. Kuenda kuzimu. Hii ni pombe ya mara ya mwisho unakunywa. Kunyo lewe. Wei lai kao. Kama unalewa lewa sana, ha? Binti nekapigia. Hini pombe ni kaldi. Lewa Shifo. Takiwa dedi. Pando apile mabinti ulikuwa kisoma ramani. Ule binti kumbuka kuna mtuo mmoja mefungiwa huko. Kwa hili kwa natakiwa jwa mwoko wetu. Iwe siwe.
再等个半时辰，深夜再干。是二爷。basi walikuwa kila rada ukuta ni mrefu sio kitoto natakiwa waruki hapa yes natakiwa mwepesi kama pesi sio mzito kama kitimoto fast unabembea hapo juu ya ukuta huo sasa leo wanamuua mtu mmoja tu chifo mshashika swali salako ya mwisho kanyanyuka najua anakwenda kuzimu fungua pingu za mkono chini kubwa kama za kuvurutia ng'ombe zile rugo na hore na asema kilichobakia kwenu ni ibada tu sio Kifuwa natoka, lakini natoka kio chini ulinzi. Ana hasira mno na mtu aliochora Olfu katika mwili wake. Niambia wewe, hata kama ni kifa atakutana huko utapambana tu. Lu, yo. Sawa, lakini itakuwa mimi bado naishi. Mwisho wako mifuke abwege. Na zao! Watu wana huzuni. Leo Shifong kwenda kufa. Aliwaga kwa mara ya mwisho. Anakwenda kuzimu. Tayari kwa ajili ya kumimina shaba. Chifong anageuka na mwangalia huyu mwenye chota ya Olf na hichi kikosi ndio kilihusika na mauaji ya baba yake. Mzee mkubwa ananyanyua mkono juu. Aruhusu shaba sasa. Situe kwenye kifua cha mzee mkubwa. Yes. Watu wakakaa tayari. Kabla hajashusha chuma, akala kitu. Yes. Haya sasa. Wale wanajeshi wanakutana nacho. Mite wapo mzee mkubwa hajachelewesha. Pewa bunda la chesti. Nyonga. Kamanda anasogezwa pembeni. Ashajeruhiwa. Yes. Chimba kidevu. Kitu. Aye, ni funa. Wewe mkaacha. Sasa shati utapona. Sasa asoshiribu kila kitu. Hawezi tena kumwokoa mtu wao. Maana tayari umeshesha kuingilia ugomvi wa Shifa ambaye anataka kuuawa. Kitu. Na magego. Anajituma tena. Pita naye. Huyo. Tengeneza njia. Yes. Fimbo ya bendera hiyo anapanda naye. Mia. Wanajisha anakuja kutoka askari polisi. Piga filimbi nani utamuona. Wale pale juu. Shambulia. Shambulia nani? Shachio manyoya. Kipindicho binti ana mawazo. Anajua kwamba Shifo anakwenda kuuawa. Anakumbuka matukio mbalimbali yalishacho kupita katika episode hii ya kwanza. Anahuzunika sana. Shifo ni mpera mpera. Kwa nyuma kuna jeshi la polisi, kuna jeshi la askari. Sae. Alishesh kuisoma mitaa mbaya mno.
kuna sehemu anakimbilia. Unajua kabisa kwamba itakuwa ni salama kwake. Upitao mimi. Binti anazidi kukumbuka matukio. Tamko alikuwa na shifo. Wewe chenshiwa. Sasa hiwa. Wewe la yule hiwa. Binti. Hana amani. Lakini kipindi hicho kuna mtu anaingia kwa mheshimiwa upande wa pili. Anaingia katika chumba cha binti. Binti kipindicho na mawazo mno. Mzee mkubwa alipoangalia katika mkono wa binti, aliona ameshikilia picha yake amemchora kipindi akiwa na manywele. Alijua kabisa kwamba binti anampenda mno. Na kuna matukio mbalimbali chocho kuyakumbuka. Kipindi ambacho alikuwa kwa pangoni na binti, pata kuchora picha yake vile vile jinsi alivyo. Leo karudia tena. Hakika hili ndio chaguo lake la moyo. Yes. Binti anakunyogoza macho mbele. Anamuona Shifong akiwa na pingu za mikono kasimama. Binti alijua mzuka nini? Lakini la sha sio mzuka. Ni Shifong huyo. Shifong yuko serious, alimwangalia sana mtoto wa kike na kugundua kweli binti anampenda. Yes, siku zote katika furaha ya maisha. Pata kile unachokipenda. Tofa! Fungua geti! Askari wako kwa nje hapo anagonga geti ni haji. Unajua kabisa upimbi atakuwa amekimbilia kwa binti. Na hapa ni kwa mheshimiwa. Kwa mheshimiwa mstaafu, sasa binti akafunga geti hiyo. Kwa chumbani kwake. Ingia na geti. Ghafla kuna mtu anatokeza ambaye, "Asiye hapana." Rashawe, piga saluti. "Yeye ni Huangfu. Kitu gani mnafanya hapa?" "Si ni mafansi." "Amjua kama hapa ni kwa mheshimiwa?" "Rashawe, tamjao tofa." "Mheshimiwa, kuna mtu kaingia mundani mwalifu. Tumemuona kaingia kafi. Tijuu. Nimesema hivi. Wangia meyo tau. Hakuna mtu kuingia. Wada. Haya, rudi huko. Good. Tako na sura inu hapa. Sha. Haya, haya mheshimiwa. Good. Simkula. Lashaye, kumisia. Tunashukuru mheshimiwa. Mlinzi alikuwa amekaa ndani anahanyanya. Hawa zi wakubwa ngeingia ngepita na hiyo shingo. Ni buyao mingla. Shifu. Yuko chukashu. Imekuwaje? Anambia sipate kuniuliza. Natajua. Nataje kupumzika. Lakini sasa kwa nje yuko mzee mkubwa ambaye anampenda binti. Ndio maana nikataa kwamba wasiingie zinaenda kumbugu si mchumba wake. Lakini mchumba kuna mtu anaompenda. Anakuja mzee mkubwa. Anajua kabisa kwamba Shifo yuko huko ndani. Lakini kwa nini amekataa kuingia? Ingiza wanajeshi ile ana nafasi na binti. Kuna kitu ambacho anakifuatilia. Kaja moja kwa moja mpaka getini. Hata kugonga mlango. Ana sita. Kagonga tena. Shea? Nani? Wa. Mimi hapa. Shangsu wa mlango ren. Fungulia mlango na mazungumzo na wewe. Washanga ni jieshi jieshi. Ila najua kila kitu kinachoendelea. Nimesema sifungui. Kenza shuo ba. Torana kesho. Nao. Sawa. Mwana. Siku mwema. Lakini jamaa akilijua kabisa kwamba Shifo yuko ndani. Hana jinsi. Kabidi asepe. Wuchu kini nakunju. Basi binti alifanya taratibu kwa ajili ya kumfungulia zile pingu ambaye tayari chochote kwa mkono wake. Alikuwa anakwenda kuzimu. Niko da yuwa de ren ni hajida ma? Lu Youchong? Dui. Lakini Shifu anambia kwa sasa sifai kukaa hapa. Lu Youchong dai. Kio ndondoke haraka sana iwezekanavyo. Ren Siling. Eh, tena lakini kwa nini usipumzike? Shenpao. Nipumzike.
你知道卢有忠是谁？不是光顾你给他们把酒调过啊。卢有忠蒙了，杀害我父亲的。我杀不过，杀死了就要个逼死。你还记得我给你看我的那个狼的刺青？阿斯卡罗他从古卡基拉马里，他的腿上就。那他过给你打不打秘密？那天打晕我的时候。他比你多给我四块六。到了。真没想到会是这样。别讲，别笑死伊。黄霞，今天晚上谢谢你。阿克兰，不要散了。哎，前面念的光子。师傅。师傅。明天再走吧。警察到处找你，你现在出城。你准备你根本是 OK。等我爹回来。那给准备就大概你给放呢。我啥不，我有多给这个问题。Chifo basi alitulia subiria kile ya binti atatumia kile gani ili atoke katika mji. Acha. Mzee mkubwa anapiga zake ugoro. Machafu ya kibao. Ukamo da ren. Laishira. Sio ugoro kama ukikweni huko kibongo bongo. Shanghua he mu cai. Ni mheshimiwa. Una taarifa gani? Kicheng huilai la. Chifo katoroka jela. Chishia hayo 10 天. Katoroka jela chifo. Huyu ni mchina. Ah. Kina naumu na kupuliza huyu. Tuta shijala. Pande mungina wapenda wa China. Pande mungina kwa Japani. Ranta hili liangshi. Anasema katoroka ilu kijana. Chiyo chiyo. Wazasa unasozeweni kutoroka yeye. Uwa. Kamo hui Xiangxi. Xuefengshan shi bijing zilu. Unajua shifuwa kitoka atakujo kuwa na mazara makubwa sana. Miaka ilisha kupita nyuma na kutu tisha cho kufanya nini. Asena kana shifuwa likuwa na wadui. Babake likuwa na wadui mkubwa mno. Na hawa watu.南老板，南老板，哎哎，南老板，哟，吴师爷，哈哈，少见呀，少见。没有那么多人准备了呀。父最近寿辰，想在您这儿置办点好货。我这呢，俺们把那骷髅准备你们过来贴我吧。您呢，照这个清单。不送梅拉夫，加去。五年币。啊，别来个打这份工没奇妙。啊，我一准给您送去。俺别送。麻烦南老板好生办理。俺别南老板。无间了。Sawa ma? Mwe mbila usha. Kao si, kao si. Kama utakubilano uwe jumbe. Nombo utupe majibu haraka sana. Kambia sana utasoma kwa mda wangu. Halipo toka. Kabidi ya fungua usome. Se. Woyi mwasho baza jia. Chujan hui. Haya upando wa pili huku. Shifong. Hauza. Yuko na staffu mde mkubwa yu. Alimwelewesha juu ya uhusiano wake yeye pamoja na baba yake. Ana shifo kumbuka kwa nataka kukimia na kichwa mzee. Kijan shu uwe. Jupuyao zaitila. Nathani shifo alimwelewa. Kwamba siku wakati baba yake anauawa alikwenda, lakini kutoka mzee alishacha kuuawa na ule upanga aliuokota. Mambo yanazidi kuwa ni mukide, yani kwanza moto ndo unazidi kulipuka mbaya mno. Nikosi twende sambamba nami yumo akipaza kubuga ile sauti ya siri mnyi mwinga. Sambamba kabisa. WPS na sa production zidi kufanya mambo makubwa ndani ya mkoa wa Singida. Singidani basi kunipata moja moja ni 0757 9360, pata wani kama kawa kama daz kwa mfulizo mzima wa season moja na single movie, unapiga namba zifuatazo. Hebu tuende katika episode ya 13. Yes.